Nairobi. Namna ni afueni kwa mjane aliyekuwa shabiki sugu wa klabu ya AFC Leopards marehemu Isac Juma. Hii ni baada ya kukabidhiwa nyumba na gavana Kakamega Fernandez Baraza. Farida Juma aliyesalia bila makao kufuatia kuuawa kwa mumewe kutokana na madai ya mzozo wa ardhi hajakuwa na mahali pa kupaita nyumbani tangu mwezi Januari mwaka huu. Gavana Barasa pia ameahidi kuhakikisha kaunti hiyo inagharamia masomo ya mwanawe. Sisi damu ya kuhangaika nikihangaika nataka nihangaike na watoto wangu. Watoto wasome wakitoka huko wapata nimewapikia hata kama uji wakunywe. Hata mahali penye marehemu akiwa atajua kwendi mkangu ako na familia yangu. Nikasema nitafanya juu chini ili nikuje nikujengee nyumba huko Mombasa East. Shukuru sana tumekuja hapa kujiunga na watu wa Mng'ang'a location ili officially kumkabidhi mama wetu Farida Juma nyumba ambayo nimemjengea kama kiongozi wa Kakamega County. Pia nimeauthorize CEC wetu waziri ambaye anashughulikia mambo ya mama Moffat. I want Mama Farida apate kazi ya kukule mumia ya kufagia. Hawa ndio future leaders wetu. Na nimesema county government italipa fees ya kijana hadi amalize form 4. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuelekee mapumzikoni, lakini tungali na mengi.